Hii vuguvugu, Your Excellency, itakupeleka mbali. Kwa sababu tumekuona, tumekupenda. Mroni ya domanare la gaira. Ni mroni ya domanare la. Waambie watajaza bucket. Wacha hiyo ya kitamba. Yeah? Mumwambie hatutaki. Hatutaki mchezo. Tunataka tufuate rais wetu Uhuru Kenyatta. Na mtu yake ya mkono ako hapa. Ametutembelea. Nyinyi watu wa Nyeri, nyinyi ni wa ajabu. Kwa sababu mimi sijaria na mimi sitaria. Kwa sababu mimi naitwa mkaimu wa mashinani na huwa ninakuja hapa na wasikiza na tunafanya kazi pamoja. Si ni kweli? Na ninataka kuambia hawa watu walikuwa wameenda Murang'a kule Didinyoro. Hapa Nyeri County wakijaribu hawatafuka pale Kangosho. Kwa sababu wakati wenye tulikuwa tunatafuta kura walikuja kutusaidia. Wakati huu ndio wamejua je Mount Kenya iko wapi. Tumesema washindwe.